Oh,
Thank you.
Oh,
Yeah.
Thank you.
Matunga, Mukau, Waina, Spata, Yaroshi, Haja, Uzadeli, Haja, Nafuraha, Haja, Naraha, Haja, Nabie, Yasa, Ero, Nafsa, Nafsa, Yaroshi, Yase, Wapolo, Anyone say I am poor? Don't you be afraid of me.
Mogosi, na home, hati hakoni. Kasina koko anu sunateni, ena home bahe. Aisi umu ijuga home mala shiransitos. Kasina koko watani ya mjema. Kasina koko wasa yoni kumitza mitu na wagone onzi. Kasina koko wala ya kiena na home onzi. Kasina mama Marieta Ahmada di koko wakari. Kasina wajau koko wana sifari. Kasina koko wana isha Muhammad Fiji. Kasina wajau koko watari kibaba. Kwa imi mahangu mama Hadija Maulida. Koko watari kibaba. Kasina wajau mafatima mwaju. Inahome mama wafatima mwaju. Dari zalia mama na hati. Kasina koko wana isa Ali Muhammad. Kasina koko watu Ali Abdu. Kuka watu Ali Abdu na mama wa polisi. Wawati nisebiye wajwa kandere wana hao. Wajoka haza wamesha kase tukwezi. Kasina mama Zaina Bambadi Alhamidi. Yena ho. Koiko kwa Ali Abdu. Kasina koko wa Muhammad Shofel. Kasina wajau mama Manesha Usaini. Kasina koko wa Mini Salveraka na wahome wanzi. Kasina koko wa Nakshati Ali. Kamina wajau mama Kasimini. Okao kweishi ibe. Kasina mama Muhammad Sule, oyi mama Samia, madamian. Kasina koko wa Armia Sheha. Kasina wajau koko wa Namfita Mkoma. Ina wakomeo, wanizani yato, rome wanano hati. Kasina mama Rahia Sambeja, oyi mama Hawa. Mama Rahia Sambeja. Kasina mama Nasufu Badu. Kasina wajau mama Muhammad Abdu. Oyi mama Manasha. Kasina mama Saadia Usaidi. Kasina wajau mama Fau Ibrahim. Ina wahomeo. Bada natekeleza wachate wa misaliano. Mama Zainu Nini Baraka. Uwoye unangahane hara ya Dubai. Lendu ya nyayezalia mwana na hiyati. Na mwana rambuwa. Mama Zainu Nini. Kwa hile lendu ya niheza hoturubini hunu hadari Mama Zainu Nini. Na wenge abula zimane msuhu sifa pakao. Kasitu. Itina ushina nizame kwa. Kasina Mama Mariamu Abdu. Kwa heri wa Henry Nzalale Dalao. Kasina mama Maria Mumbadi ena wahomi. Kasina mama Faina Mjema. Kukao uonge sifwa za hahe kipa Mjema Alisi. Mama Faina The Bite. Kasina mama Luzula Deni Koine Mwaze Bosi. Koine Mwaza Bashari. Kukao kukao hampiku hosali honi. Mama Nuzula Deni, Madam Deni. Kasina wajau mama Tania Ibrahima. Kasina mama Melissa Omar, woi mana Deni. Kasina Liyama Ahmada, woi mama, woi madamu Saidi Mbadi. Yata Ahmada, ina home Madam Jaki. Kasina Sandra Ahmada. Kasina Mama Saidi Muhammad Sabiti, wezuki wangu mama hapo ina home. Kasina
Kasina Kishata Abdu. Kasina Manahe Jumadi Enahu. Kasina Manesha Usaini. Kasina Manashando Ahamada. Kasina Wajau Mama Mariamu Juma. Kasina Mama wa Mama na fi unje mabuka o hatro tisa e anhi yo nangu manisei uja ya tekeleze e juhuni inu ya itenu oi mama na fi unje ma Kasina manifo uza akamada e na hongi mata mali mpangu Kasina Mama Arimia Sheha. Kasina Mwana Hadija Maulida. Ena Home Mwana Mawada. Kasina Mwana Hadisani. Kakeba Mwana Hadisani. Kasina Mama Abdele Muhammad. Mwana Mama Sani Wangu Jirani. Eri Mama Abdele. Mama Abdele Muhammad Zain. Kasina Mama Munini Abdu. Mama Amonu Mana Hatisan. Kasina Wakau Mama Munini Abdu. Kasina Zaina Damnani Alhamidi Wai Mama Ani Abdu. Kasina Tony Abdu, Kasina Ma Sophie Adam, Kasina Wajau Ma Adrami Saidi, Kasina Riyama Saidi Travo, Kasina Manarahia Sambeja, Kasina Fatima Manafatima Maju. Samahani Kulong Zubira Bimbalaki, Arihimi Banu, Rambe, Izo Rambiwa Kwezi. Kasina Mwana Binti Saidi Adam. Kasina Mwana Mina Sham. Kasina Mariamu Siligali. Ana Mariamu Siligali, Wamadam Kute. Kasina Mariamu Juma. Kasina Wajau Mwana Nasirati Babu. Kasina Ma Muhammad Shobera. Kasina Wajau Mariamu Benali. Kasina Wajau Zainaba Hasani Humjinuziwa. Kasina Manafrau Ibrahim Numsha Hikangu Matam Sadiya. Lede Nautekeleza. Dada anatekeleza wana shaban harusi. Kasina wazo wajonga kwezi. Haka hona ni hona wajonga hona wadaya. Kasina mama manahe jimadi. Nena home. Kasina mama samiri mtimaja kume. Na home ya hona ni jazini wahe. Harati insha Allah ta'ala. Kasina mama mahamudu zuki wangu. Mama mahamudu. Mama mahamudu zuki wangu. Hata kadomini. Aukawa ipana mfahae hula itazahae hu. Kasina wajau mama usamu mwasi. Lena home. Kasina mama mustakim. Sangaju. Mama mustakim. Mama aku mama mustakim. Wanu ndo watu wajonga. Na mwasema mwana harusi haukawa mzi wakabani. Na mkela siri wafumbuwe. Na wazi wakamu olio kwa tatu wadi wazakana hamadabani. Kasina hamando. Kasina mata mhadile. Ode mruyari mwile mwakona kamkia. Kasina mata mhamadi mwambe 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 mwambe
Lagos, Kasina, Madam, Mohamed Mbaye, Oi Mama Hamo, Mama Sidina, Mohamed Mbaye, Kasina, Madam Mia, Dira Shadi, Oi Mwana Samia, Wabaraka, Mohamed Mbaye, Kasina, Madam Govinda, Kasina, Madam Lyotna, Oi Mwana, Kusata Hamali, Wali Bani, Ae Mita, Wabaraka, Kasina Madam Hassan Said, Kasina Madam Nafiri Mali, Kasina Madam Jamali Mali, Kasina Madam Zoko, Kasina Madam Alikash, Amitulia Ma. Tirumiwa mama angu mama Sara Darweshi uo mama angu tirumiwa lena hola karatani kami wali kaholi na baraka na muri mle na wanawenji na mwishiliano baina ze kabila zombili amina. Madam Ashatabot. Madam Ashatabot.
mchezo hao nadha mwasha tabuti. Wow. Mangoni, gamina yemzaze msashiwe.
hagali gamede na manisani ya ndumbe wana anaisha wahali wahmadi mwanazali wahmada madam fresh gamtume na manisani ya ndu umetena wa anaisha ashata ahmada gamuko kwa wangu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
rekana tamani zungura da jema nakire kam juwa ukaa gojori rogo jema aso Mama Johari Hopchinido Chomani Mama
dolari ani yeye eroka ichi yeye manada mumuka urumi ya dolari ukayongyo na valori haju mada mali mnema ani ya mbrata mkanadi hadu kwa mbrondo wama naesha mbrondo ani nda ulawahesha mashata majeru hatroti ero marhaba Yeah.
shine. It's just another day. We don't see my tamani. This is in the way.
Siwa Buddha,